Hii swala la ndimi liko zaidi ya mara moja. Kuna wakati ambapo unanena ndimi ukiprophesy, wakati unapotoa unabii, wakati unapohutubia kanisa kwa ndimi. Hiyo ndio sasa unahitaji mtu wa kustafsiri, kwa sababu ni ujumbe kwa ajili ya kanisa. Hiyo ni namna moja ya kutumia ndimi. Mungu amenena nawe akakupa prophecy fulani kwa ajili ya kundi. Kwa hiyo hapo sasa huwezi kusimama na uanze kunena na sisi tunakusikiza, lazima utafsiri. Pale ndio karama ya kutafsiri ndimi inahitajika. Wasimame mtu hapo, ama kama amekujalia hiyo, unapoisema na unatafsiri pia, unaongea kindimi alafu natuambia anena roho hivi, sawa. Kwa hiyo ukiwa na mwingine pale anatafsiri sawa, lakini kuna hii ya kuomba katika roho sasa wewe mwenyewe, ambao maandiko yanasema mtu anaponena kwa ndimi edify, you edify yourself spiritually. Ni mawasiliano yako na Mungu. Kwa hiyo pale unapoenda katika masuala ya kuongea na Mungu katika ndimi, ile haitafsiri kwa sababu pale si ujumbe wa mtu. Kwa hiyo mambo haya mawili yasichanganywe. Kuna ndimi kwa ajili ya kuhutubia kanisa na kuna ndimi kwa ajili ya mtu mwenyewe kuongea na Mungu wake. Kwa hiyo wale wanaopinga hiyo na kusema ndimi hazifai ni tafsiri mbaya, wametafsiri vibaya maandiko. Kwa hiyo waangalie pande zote. Utajinyima hii haki ambao umepewa, ushindi huu wa ndimi. Watu wakijua ile siri iko katika ndimi na ushindi ulio katika ndimi, hauwezi kuacha kitu kama hicho. Usicheze na kunena lugha ambayo hata shetani hawezi kupinga, lugha moto ambayo shetani hawezi kuizuia. Haya mambo mengine yote unaomba Kiswahili kizungu, shetani anasikia nini unafanya na unalenga wapi, na ni rahisi kuja kutatiza mambo yako. Lakini ndimi hizo zinapita moja kwa moja, asikii kitu. Hata unapokuwa katika spiritual invasion, umevamiwa kiroho, wakati mwingine kwa sababu tuko vitana tunaelewa, unaweza uvamiwe na unasikia unataka kusema katika jina la Yesu, upinge hiyo hali na ulimi unakuwa mzito, uko katika battle. Lakini ukiswitch on katika ndimi, huwa zile zinaenda moja kwa moja, hazipingiki. Sasa hebu niambie Mkristo, mtu anataka kukunyima kitu kama hicho. Na hiyo ni mbinu ya shetani kujaribu kutumia walimu hao ili wasifundishe ukweli wa ndimi, ili watu waachane nazo, wazidi kuwa kawaida na azidi kuwaweza na kuwafunga. So ukiwa uko hapa na huwa ushughuliki na masuala ya kunena kwa lugha, wewe ndio unajiathiri mwenyewe, ama unajinyima breakthrough kubwa sana. You can pray for hours kwa ndimi tu, na huwa ni mzuri kwa sababu huwa inakava eneo kubwa sana, na ndio uzuri wa dini. So that is what I can say. Ni hali ya kutafsiri tu, lakini kila kitu kimewekwa black and white katika Biblia, na Roho Mtakatifu anatusaidia kutafsiri vilivyo sawa sawa. So watu wako tofauti tofauti, wamepatia mambo fulani fulani tafsiri kulingana na theological school zao ambao wameenda, wanafundisha kivyao na wanarudi wakifundisha mambo tofauti. Na si ndimi tu, mambo ya ubatizo, mambo ya nini yamekuwa altered, yamegeuzwa tu, lakini maandiko yale hayabadiliki. Uzuri wa Mungu ni kwamba ile Biblia huwezi kutoa nakala nyingine, inabaki vile vile. Kwa hiyo mtu atayumba, ukimrudisha pale ni yeye mwenyewe aamue, mimi sitaki hii. Sasa nilikutana na mwingine ambaye ni mmoja wa wale watu wa mikoba, na yeye akaanza kuongea mambo yake mengine. Nikajaribu kumwambia na katika kitabu fulani kimeandikwa na Paulo, si kinasema hivi. Yeye akasema hapana, wacha hii mambo ya kina Paulo ili kuja badilishwa na kina fulani. Yaani mtu anataka apingane na Biblia, aseme hilo andiko hata kama linakuja na ukweli, aligeuze aseme hapana, awe ni mambo ya fulani. Mtana Muislamu mmoja ambaye nilikoti katika Agano Jipya na vile Paulo anavyosema kuhusiana na kile alichokisema yeye, akasema hiyo ni mambo ya Paulo, achana na mambo ya Paulo hayo. Kwa hiyo shetani amefundisha watu kujaribu kufuta ama kupingana na nakala zingine katika Biblia, wakisema ni mambo ya fulani. Huwa akizidiwa sana anasema huyo ni fulani tu, ni maneno ya wanadamu tu. Kwa hiyo hataki kuipokea kama ni neno la Mungu.
lakini Biblia iko vile vile na Roho Mtakatifu ndio anayenena kupitia yale mafundisho. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe atakapoamua kusimama imara katika ukweli uliotolewa na Yesu mwenyewe. Sasa kuna hii sasa yenye inapeana unabii katika kanisa na lazima iwe na interpreter wa hizi dream. Sasa wewe kama ni mmoja wa interpreter, unasikia gandemi zetu vile tukiomba, ama hizo zingine haziwezi kasikika, zinakuwa ile moja yenye ni ya kanisa tu peke yake? So tunaelewa kwamba hii shughuli si ya akili ya mtu, si mtu anayeamua, ni Mungu anayekitenda. Kwa hiyo Mungu akijua ameshusha mzigo huo, anajua jinsi utakapofikia watoto wake, sababu yeye si Mungu wa kuchanganyikiwa. Akiachilia ujumbe anajua utafikaje kwa wale wengine. Kwa hiyo anasaidia mtu mwingine atafsiri ujumbe utufikie. Ikiwa ni ndimi zisizotuhusu, Roho Mtakatifu atashughulika na kututafsiria. Wewe utaendelea tu kunena na Mungu wako na mambo yanakwenda sawa. Kuna tukio lilitokea kwenye Matendo ya Mitume, nafikiri mlango wa kwanza, tunaelewa wakati watu walinena kwa ndimi for the first time. Ikatokea kwamba Mungu amesababisha watu wanapoongea kwa ndimi waongee lugha zingine ambazo si za kwao, mpaka wengine wakaanza kusikia. Hiyo ni tukio maalum ili Mungu ahakikishe kwamba hii masuala ya Roho Mtakatifu si mchezo, si pombe kama vile wengine walivyokuwa wanasema hao wamelewa mapema hivi. Lakini ili ijulikane kwamba si pombe, Mungu akasababisha kwamba wewe ni Mtaita lakini unaongea Kijaluo na hujawahi kujifunza, na unaongea matendo makuu ya Mungu Kijaluo kabisa. Kwa hiyo Mjaluo amekaa pale anasema, huyu si Mtaita huyu? Mbona unaongea Kikwetu kabisa, kishukuru Mungu? Na si eti sasa kutoka hapo ataendelea kujua Kijaluo, hapana. Ilitokea hivyo kwa sababu kuna ujumbe Mungu anapitisha. Na kuna Masai pale naye anaongea Kiarabu akishukuru Mungu kabisa. Waarabu walikuwa pale wanashangaa. Hawa ni wa Galilaya, mbona wanaongea lugha zetu? Huko kabisa mtu hapa umezaliwa hapa karibu hapa tu, Mtaita kabisa, lakini unaongea Kichina piwa ukimtukuza Mungu. Sasa Roho Mtakatifu alisababisha vile kwa sababu watu waweze kuelewa ili swala la ndimi si mambo ya pombe wala si vile mnavyoita sijui jaba, si mambo hayo. Kwa sababu kama wangeongea, unajua that was the first time mambo ya ndimi kusikika. Kama wangeongea lugha tu na haileti sensi yoyote, ingekuwa ngumu watu kuelewa ni nini hii. So Mungu alifanya vile ili wanene na hakikishe kwamba kuna watu wa kuisikia hiyo lugha hapo around, ili waweze kueleza watu, jamani, hii si pombe, nimeelewa kila kitu huyu mtu kile amesema, hii haiwezi kuwa pombe. Hakuna mtu ashawahi kuwa mlevi akaongea vitu kwa lugha nyingine tena ya kueleweka. Niliwahi kusikia mhubiri mmoja ambaye ameenda nchi ya kigeni na hajui Kiingereza, lakini Roho Mtakatifu akamsaidia akahubiri Kiingereza vizuri. So there's nothing God cannot do. Kwa hiyo kuna masuala mengine Mungu anatenda kwa wakati. So kujibu tu kwa ufupi ni kwamba ikiwa ni kwa ajili ya kanisa, then God will make sure ya kwamba itatufikia. Kama ituhusu, utaendelea kubabble in tongues na kwako zitakufaa, because whoever speaks in tongues edifies himself. Kwa hiyo usiogope kwamba unaponena ndimi kuna mtu anasikia kile unasema. Hapana, unless kuna ujumbe kwa ajili ya kanisa. Ukianza kuongea pale na ni ya kanisa, basi Mungu atainua mtu pale na ataanza kusema Bwana asema hivi. Ukiongea pale Bwana anasema hivi na ita coordinate. Wewe mwenyewe utasikia kwamba kuna kitu Mungu ananena, so ukinena haitakuwa confusion kwamba mnavurugana. Hapana, ukinena unasikia yule na rohoni mwako inashuhudia ya kwamba ni sawa. So si kitu ya kwamba mtu ajifanye tu ana vile unasema ni hivi, danganye kanisa. Roho Mtakatifu hawezi kukubali na kanisa lake analolionea wivu kiasi kikubwa hivyo. So tusiwe na wasiwasi. Kila kitu ni Roho anafanya kazi, na tukimwachia afanye kazi, akili zetu hazitahusika. Na utatoka hapo hata mwenyewe ukishangaa what was I doing, kwa sababu ilikuwa sio wewe. You've been taken over na Roho Mtakatifu anafanya kazi yake na anamaliza. Na ikishamalizika hivyo,
Sidhani kama kuna mtu atakuja kukuuliza tena wakati mmetoka, hebu rudia pale ulikuwa unasemaje. Hiyo haitakuwepo. That was ilikuwa ni muda wa Roho Mtakatifu kunena. Unaona? So masuala ya spirit, na naona hata shetani naye huwa ana operate hivyo. Unaona mtu anapagawa na pepo, na pepo anaanza kuzungumza ndani yake. Yale mambo pepo anaongea ndani yake, huyo mwenyewe hana habari nini kinaendelea. Because there's a different spirit speaking through him. Kwa hiyo hata akishakuwa delivered, pepo ikatolewa na akawe mwenyewe, umuulize wewe ulikuwa unasema nini? Unasema mimi sijui nilikuwa wapi. Kwa hiyo unakuwa ni mtu mwingine ameingia akatumia kinywa. So same way Roho Mtakatifu naye anakuingia, ananena na sisi pasipo akili zako kushughulika. Si wewe unaamua, samahani nimekosea, wacha niseme hivi. Si wewe. So Mungu anapitisha ujumbe kwetu na anamaliza, once you are through, ni basi wewe unashika mambo yako ya kawaida. Mungu akitaka tena kunena nasi, anakuja tena na anasababisha hiyo, he speaks to us. Once amekuwa through, basi ameshakuwa through. Ili isije ikawa ukaanza kujigamba ukasema ni mimi, na nyinyi tabia nimewaona nayo, ngojeni Jumapili tukutane, nitakutana na nyinyi, nitawasomea. Utaanza kuitumia vibaya. So kwa hivyo kuna, kama tunavyojua kwamba kuna hawa ukweli na wale wa nyumbani. Si mnajua wa nyumbani, tansamee kusema walikuwa wamama wa nyumbani, wale wanafunuaga hizo, wenye wanatembelewaga mmoja mmoja akiwa nyumbani kwake. Sasa kama yeye sasa ni wa interpretation of hizi ndimi, sasa ni kama anafikaga mahali alafu anaona ni afadhali nianze huduma nyumbani, at least nitakuwa na muda mrefu. Kama sasa Jumapili watu wakianza kuingia tangu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakutakuwa na kipindi cha mahubiri pale kwangu nyumbani, nitawanene watu vizuri. Sasa au utasemaje? Unajua Roho Mtakatifu yeye shughuli yake iko complete na ameipanga vizuri, haina mchanganyiko wowote. Kwa hiyo ukiona mtu amechukua mkondo huo, elewa si wa Roho Mtakatifu tena. Huyo ameanza roho nyingine. Na Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho watu wataacha imani na kugeukia mafundisho ya mashetani. Kunao ambao Roho Mtakatifu anawatumia kwanza kutoa unabii vizuri, lakini shetani anakuja na take over, alafu anamchukua yule mtu na anaendelea vile vile akifikiri ni Mungu. Mtu ambaye anaoperate katika swala anastahili kuwa very sensitive, yani makini sana, kujichunga, kwa sababu Ibilisi naye yuko hapa kuweza kutake over, na huyu mtu anaanza kuwa na kiburi akijiona kuwa ni yeye, na ngojeni naweza kuwatafsiria, ngojeni. So the moment ameanza hiyo, shetani amemwingia na he takes over, na wale anaowahubiria anaowatolea unabii hawatajua. Mwishoe Roho Mtakatifu, roho mbaya, shetani anaweka roho ya utambuzi. Sasa anaanza kuoperate na roho ya utambuzi, na roho ya utambuzi huwa inatoka wapi? Inatokana na kila jamii, kila mahali kuna monitoring spirit ambayo wewe imewekwa. Shetani anaweka namna hiyo, ndio maana historia za watu zinajulikana. Kwa hiyo sasa inajua kwenu vile kulivyo, inajua everything iko. Wakati mtu anayeoperate na roho ya utambuzi anataka kuhandle swala lako, ana-invoke ile roho ya utambuzi inayo monitor kwenu, ya kwamba sana mchawi anaiita alete report. Huyu Isaya alizaliwa hivi, hata kuna wakati kidogo afe, mamake unaanza kuona mamako anasema ni kweli kabisa huyu mtoto kuna wakati ilibidi apelekwe. Unashindwa hii historia yote inatoka wapi? So tayari unaanza kumwamini yule nabii, sema anaongea mambo yote kabisa. Mfano mzuri, ili nisende sana kwa sababu ni wakati wako mwalimu, ujiulize wakati Sauli alipokataliwa na Mungu akasemaje? Nimejaribu kuita Mungu
hanijibu kwa ndoto, kwa unabii wala kwa urimu. Nitafutieni mtu mwenye roho ya utambuzi, mwanamke mwenye roho ya utambuzi. Na akapelekwa. Amesema kabisa, kwa kuwa Mungu amekataa kujibu, sasa tugeukie roho nyingine ya utambuzi. Majibu kama hayatoki kwa Mungu, wao wakaamini kuna wengine kwa namna zao watatutolea majibu tunavyotaka. So ameenda pale kwa mwanamke yule mchawi, na anaeleza kabisa, anayasema ninaibua Samueli, nina nini, na yule anayeibuliwa anaanza kuongea, wewe si ulikataliwa na Mungu? Wewe ulifanya ABCD na Mungu alikukataa. Sasa hiyo na that is what happened to Saul, ya kwamba kweli alifanya namna hiyo. Hiyo historia ilijulikana wapi? Life vile kulienda ilitolewa wapi? Kwa sababu roho ya utambuzi ipo inayoelewa tu huyu mtu anakaa namna gani, ndio ilipotumika pale. Now that makes people understand, kuona kwamba kweli mambo yale vile vile Sauli alikataliwa, yule bwana alisema exactly that, lazima atakuwa ni Mungu. Sasa wale wa nyumbani ambao wanaombea watu, wanatolea watu nabii, si wa Roho Mtakatifu, kwa sababu mtu ambaye anaoperate katika Roho Mtakatifu hapingani na kile kilichoandikwa katika neno. Once Mungu ameandika neno liende hivyo ni hivyo. Akishasema msichoke kukutana pamoja, huwezi kupinga ushirika. Ukikutana na mtu anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana, unaenda kanisa gani? Mimi siendi kanisani, mimi sishiriki mahali, huwa ninaongozwa tu. Weka tarehe X pale, weka tayari star hapo, sema hapa kuna matatizo, kwa sababu nabii wa kweli huwa anatii unabii uliotolewa, na unabii wa kweli unapimwa na maandiko. Je, mambo yake anayoyasema maandiko yanaunga mkono? Kama mtu anapingana na ushirika, mtu hasikii mchungaji, yani unaibuka hapa mpendwa ambaye Mungu kama vile umemetaja, mpendwa mmoja wetu hapo amepewa roho ya nabii. That is very good, na wanatakiwa wengi iwezekanavyo. Unakumbuka Musa wakati ambapo kuna watu walikuwa wanatabiri, Joshua akaja akasema kuna watu wanatabiri pale, twende tuwakataze. Musa akasema hapana, ingewezekana Israeli nzima wawe manabii ni sawa. Kwa hiyo unakuta kuna ndugu mmoja au dada hapa kanisani amepewa hiyo, na sasa hashikiki tena, hashauriki, ushirika hapatikani, hawezi kuja kanisani. Hiyo amepanda viwango vingine. Mimi bado mnakutana pale, mimi niko vingine na operate, sipatikani leo, mkinipata nishukuru. Kwa hiyo sasa unaanza kuona huyu ameanza kutoka. Lakini nabii wa kweli, nasema roho ya nabii hutii nabii, atakubali kushaurika. Na ndio maana umetufundisha ukatuambia kwamba mambo haya yote yamewekwa kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Mwalimu amewekwa pale, mchungaji pale, nabii pale, na mtume pale, wote wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo unakuta ni nabii lakini ana sikio la kusikia mchungaji, ni nabii lakini ana unyenyekevu wa kuketi na mwalimu afundishe na amsikize. So zote wanaheshimiana. Ni nabii kweli, ni mtume kweli, lakini anaweza kutulia katika mkutano wa mwinjilisti na afanye kazi vizuri tu na anyenyekee, na aweze kuingiana, hawezi kujitenga na wale. Kwa hiyo mtu ajitengaye na kukaa nyumbani kwake ameanza biashara. Roho ya utambuzi imechukua nafasi ndani yake na ameanza kuona mavuno baada ya kujenga mwili wa Kristo. Na ndio sababu watu wanaitishwa hela. Ukitaka ukombolewe kwa hii, njoo na hiki na hiki tutakuja kukukomboa. Wakati unajua vizuri Yesu aliposema, nendeni mpoze wagonjwa, toeni pepo, fufueni wafu. Mmepewa bure, toeni vipi? Bure. Hayo sasa mambo ya kulipishana yametoka wapi? Na unahangaika kweli. Yule mama anaombea watu, lakini mpaka uwe na hii na hii na hii. Hiyo tayari haikufanyi ukaweka star. Wewe unang'ana kubebana na makuku na unaenda huko. Hauna tofauti na kwenda kwa mganga. Wewe unaenda kwa mganga, wakati hapa neema ya Mungu ipo, hakuna kuku unaitishwa. Na huo ndio utaratibu wa kweli. Lakini watu wamekengeuka, na kwa njia moja au nyingine wanatimiza maandiko ya kwamba wataiacha kweli. Wangapi sasa hivi wameacha makanisa waliokuwa wanaabudu ya kweli kabisa, unaokuta kwa foleni hivyo wameketi kwa benchi wanasongea mmoja mmoja kwa nabii wao, utafikiri wako kwenye kliniki ya daktari mkubwa.